Preparations for the annual Mijikenda's Chenda Chenda Festival will take place this Saturday in Kwale County, and the preparations are in full swing. Speaking at the Magarini Cultural Center, the coordinator of Mijikenda Kaya Elders Tsuma Nzai called on Kenyans and the whole world to join the elders in Kwale for the celebrations, which are meant to bring together all local communities. Tumeona kuwa bila kurudi nyuma kufata mila zetu, jamii zetu zinaangamia. Hata saizi watoto wetu hawajui mila zao, heshima hata ya viongozi imepotea. Kwa hivyo tumeona kuwa tuweke hii kaulimbiu kuwa mila zetu ndio nguzo zetu. Chenda Chenda imeunganisha Mijikenda wa mkoa wetu wa Pwani. Na wale wakazi wa Pwani, wa bara wa Pwani, tumeungana Kenya nzima, wajenge mila na desturi za Mijikenda. Tuungane pamoja, tujue taratibu za Mijikenda ni nini, vizazi vyetu vinavyokuja pia ni vizazi ambavyo vitatufuata sisi. Madamu Achani, gavana wetu mstahiki, tunakuomba sherehe hizi zinakuja kwako nyumbani Kwale. Wewe ndio utakayekuwa ni mgeni wa sherehe hizi. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba utualikie wageni wetu kutoka tabaka zote nchini Kenya. Chenda Chenda! Amanyana ni Chenda! Chenda Chenda! Amanyana!